Mtu anakuja alafu anatisha watu. Anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela au wewe utaenda kwa Mungu. Hiyo nazungumza na gani? Sasa Kenya hii imekuwa ni yake. Anakuambia wewe toka. Na wewe umezaliwa hapa Kenya hii, ni nchi yako wewe unajua. Mtu anamwambia wewe hama. Uhama uende wapi? Alafu hama sivyo, akuleke yeye kwa jela. Yeye ndiye anakushtaki wewe na yeye afunga wewe. Sio anasema nitakupeleka kwa jela. Tatu, atakupeleka kwa Mungu. Anakusema atakuua. Hii ni utawala aina gani hii? Hii ni kitu gani hii? Na hiyo bila anasema juzi ni maana vile vijana wetu wamepigwa risasi kwa sababu walikuwa wanafanya maandamano. Kwa hivyo tuko katika hali ya hatari katika nchi hii. Tusipojihadhari, Kenya mtajipata mahali ambaye mtu anashikwa namna hii, anatoroka na haonekani. Sisi kama utawala ya papadoku kule wa Haiti. Manake kama mtu anaweza kutitisha na yeye ana nguvu, anamwambia wewe usipohama nitakuweka wewe jela au nitakuua wewe, wewe ndio kwa Mungu yako. Hiyo ni utawala mzuri hiyo. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless talk. Bwana Atwoli, mwambie rafiki yako usifanye hivyo. Shenzi sana. Sasa ikiwa tuko katika hali hii mbaya namna hii, nako Wakenya wengi wamelia zaidi. Wamelia zaidi ya kwamba gharama maisha imepanda. Bei ya unga imepanda. Bei ya sukari imepanda. Bei ya mafuta imepanda. Nauli ya kusafiri imepanda. Stima imepanda, kila kitu imepanda juu zaidi. Kwa tunasema punda imechoka. Sasa sisi tunasema kama wanasiasa, yale maneno tunasema nitaikana Atwoli liongoze kusema kama kiongozi ya wafanyikazi. Yale tunasema hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli. Yeye anasema ni yeye anakwenda huko upande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pande, anasema ati nyingine shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye. Maki. Yeye ni shemeji yangu huyu tu. Shemeji yangu. Lakini nimemwambia wewe kama kiongozi kwenye kazi, kaa hapa, wacha yule mama Mundo ambaye anawakilisha waajiri, utajiri, akae pale na Ruto akae pande lingine. Kama wewe unapenda kwa mkutano ya Ruto unamsifu, wakanzikaji uko wapi? Mbona hujaambia shida ya wafanyikazi? Wafanyikazi wako na shida sana. Itaikani ya Toporanya anasema, Raila anasema, hiyo ni kazi yako. Shida hiko, kama hakuna kile shida. Shida hiko.